nimekuja kwa jamii ya Loita ambayo ni section muhimu sana ya Manesho. Hawa ndio watu wamekuwa viongozi wa jamii ya Wamasai. Hawa ndio laiboni ya Wamasai wametoka. Hapa ndio chanzo ya uongozi ya Wamasai. Na amesema kitu ambayo lazima kila mtu ajue, imesemekana hapa na ni declaration kwamba yule mtu ambaye anaota kupitisha barabara katikati ya Naiminengio, tafadhali usahau sababu wamekatana, hata mimi nimekataa. Sababu hiyo mistuni, hiyo mstuni wameangalia, babu wa babu zao waliangalia kutoka wakati ya Sente ndugu ya Mbatian mpaka sasa. Na sasa hatuwezi kukubali hiyo mali yao ichafuliwe. Tumepigania Mau miaka 10. Tumerudisha. Hatuwezi kupea uongozi wale ambao waliuza Mau. Kwa hivyo ile mtu anatafuta governor atiaje tena auza na Naiminengio ama arudisha wale watu tulitoa Mau, nawaambia hauwezi kupata hiyo uongozi. Hatuwezi kukubali. Lazima watu wale ambao wamedhulumu hii community wakataze uongozi. Na ndio mimi nataka kumwambia Ruto kitu moja. Huyo kiongozi ambaye unakuja kutufinyilia ndio arudisha watu Mau, ndio haja ibe rasmani ya Wamasai hapa, ndio haja wanyanyaze, wanyanyaze mpaka hata border post, awanyanyange kila kitu, tafadhali ujue hatumtaki huyo mtu. Tumeamua kama jamii ya Loita na jamii ya Maa, yule mtu atakuwa rais wetu sisi anaitwa Raila Omolo Odinga, anatubadilisha. Wameniambia kwamba wamenihakikishia, vile jamii zingine wote wamenihakikishia ya Maa kwamba watasimama na mimi mpaka niweke kama governor. Kwa hivyo yule mtu anaota ati atapata hiyo cheo ilipeanwa kitambo, na mimi ndio nimepewa, sio mwingine. Kwa hivyo kama Ruto unafikiria utakuja kuimboss ama kufanya mtu akue governor ya Masai kwa nguvu vile ulifanya Karen, usahau, haitawezekana. Hii jamii ya Masai imesema hakuna mtu atarudi Mau. Kwa hivyo ile mtu unamweka kuwa governor atarudisha watu Mau, hawatawahi kuingia. Na tumesema kama ni maisha yetu itaenda, wacha iende, sababu hakuna mtu atarudi Mau. Ni vile hawata tukua na inengi. Heshimu rais. Mambo ya viongozi, sisi tunaheshimu uongozi. Tafadhali heshimu rais, sababu hii nchi ni yetu pia, sio jamii fulani, ni ya Masai pia, na tumesema tunataka uongozi uheshimiwe. Na mimi nataka kumhakikishia Uhuru Kenyatta